Jambo na karibu Teachkrest. Leo hii nimewaandalia utenzi wa Mwanakupona. Utenzi wa Mwanakupona ni ushairi ambao uliandikwa na mtunzi wa kike kwa jina Mwanakupona, ambaye alikuwa ni binti Msham Nabani. Alizaliwa katika kisiwa cha Pate na baadaye aliweza kuolewa na mtawala wa Siu, jina lake ni Shee au Mtaka. Baadaye aliweza kujaliwa na wanawe wawili, mmoja akiwa ni Muhammad na mwingine ni binti Hashima au binti Heshima. Samahani. Hivyo shairi hili amelitabaruku kwa mwanawe ambaye ni binti Heshima, na anampa wosia kuhusu ndoa, dini, mambo ambayo anaweza kufanya ili aishi kwa muda duniani. Kumbuka kwamba mmewe alikuwa ameaga mwaka 1856. Kuna katu hapa kanaangusha. Alafu baadaye ndipo aliweza kuhamia katika kisiwa cha Lamu, na hapo ndipo aliweza kutunga ule utendi ambao una beti 102. Naam, ulikuwa katika lugha ya Kiamu. Hivyo utaona kwamba kuna matumizi ya lahaja ya Kiamu kwa sababu alikuwa katika mazingira ambayo ni ya kule kisiwa cha Lamu, Lamu Archipelago. Naam. Baadaye kwa sababu alikuwa amekuwa mgonjwa, aliweza kuona kwamba kifo kinakaribia, na akaona ni vema aweze kumuosia mwanawe ambaye alikuwa anaona ni muhinga, yani ni mjinga, you're foolish. So alikuwa anataka kumpa wosia, na tunaona kwamba utenzi huu umeweza kutumiwa katika uchambuzi wa kazi za fasihi za Kiswahili, haswa utenzi kwa kutumia nadharia ya kifeministi, uchambuzi kutumia nadharia ya urasimi mkongwe. Tutaweza kuangalia haya kadri muda unavyosonga. Pia tutaweza kuangalia uhakiki wa shairi hili tukitumia nadharia ya muundo, hivyo tuweze kujua hata lina beti ngapi, lina mizani, lina vina, lina vipumuo na kadhalika. Naam, karibu katika utenzi wa Mwanakupona. Utenzi wa Mwanakupona. Negema wangu binti, mchachafu wa sanati, upulike wasiati, asa kuzingatia. Maradhi yamenishika, hata yametimia mwaka, sikupata kutamka neno lema kukwambia. Ndoo mbele ujilizi na wino na karatasi, moyoni nina hadithi nimependa kukuambia. Ukisa kutakarabi, bismillah kutubu, msalimie habibu na saabaze pema. Ukisa kulitangaza ina la moja muweza, basi tuombe majaza, Mola tatu wafikia. Mwanadamu si kitu na ulimwengu si wetu, walau hakuna mtu ambao atasalia. Mwanangu twa waadhi, pamoja na yangu radhi, Mungu atakuhifadhi, akuepue na paa. Twa nikupe hirizi, ulifungeto kwa uzi, ulipe na taazizi, upeto kuyaangalia. Nikitungie kidani, cha lulu na marijani, nikuvike mkeshani, shingoni kikizagaa. Penda nikupe kifungo, kizuri kisichoongo, uvae katika shingo, utaona manufaa. Yangu utakaposhika, mwanangu utosumbuka, duniani utavuka, na ahera utaakia. La kwanda kamata dini, faradhi usihini, na suna imkini, ni wajibu
huitia. Pili, uwe na adabu na ulimi wa thawabu. Uwe mtu wa mahabubu, kula utakapoingile. La tatu, usisadiki waambiwao ulidhiki. Mtu asoshika haki, sandame naye ndia. Tena mwanangu idhihi, mbeza makabaili, waonapo mahali, angusa kuwanukia. Waingiapo wainukie, moyo ufurahie, kwa wapeke mbe. Watakapo kuenda ndia. Ifanye mteshi kwa maneno ya sogashi, wala sifanye ubishi watu wakatukia. Nena nao kwa mzaha, yawetayo furaha, iwapo ya kiraha, heri kuinyamalia. Wala sichukue dhana kwa mambo usoyaona, na kwamba ni kunongoa, tahadhari na kwambia. Sitangane na watumwa, ila mwida wa huduma, watakuvutia tama, labuda limekwambia. Sandame na wanga, wasiyojua kuitunga, ziumbe wasiotanga, wata kuwatukubia. Mama pulika maneno, kiumbe ni radhi tano, ndipo apate usono, wa ahera na dunia. Ndaa Mungu na mtumewe, baba na mama wajue, na ya tano ndaa mmewe, mno imekaririwa. Na awe radhi mmeo, siku zote mkaao, siku muhitiwaru, awe ardhi imekuwia. Na ufapi uwewe mbe, radhi yako izengee, wende uitukuzie, ndipo upatapo ndia. Siku ufufuliwalo, nadhari ya mmeo, taulizwa atakao, ndilo takalotendwa. Kipenda wende peponi, utakwenda dalhini. Kinema wende motoni, unabudi utatiwa. Keti naye kwa adabu, simtie ghadhabu. Akinena simjibu, itabidi kunyamaa. Enda naye kwa imani, atakalo simhini. Wewe naye sikindaneni, ukindani uumia. Kitoka agana naye, kinga mkongowe. Kosa umtengeneze, mahala pa kupumua. Kilala si kuse, mwegemo umpapase, na upepo asikose, mtu wa kumpepea. Kifikia zimondowe, wala sineni kwa yowe, keti papo siinue, chamka kakuzengea. Chamka si muhuli, mwandika maakuli, na kumtunda muili, kumsinga na kumuoa. Mnywe mpalilize, sharafa umtengeneze, na udi umfukize, bukurata wa ashia. Mtunde kama kijana, asiyoyua kunena, kitu changalie sana, kitokacho na kuingia. Mpumbaze apumbae, amrie sikatae, maovu kiota yeye, Mungu atakulipia. Mwanangu siwe mkoo, tenda kama uonao, upoa na kosha choo, sidharau mara moe. Na kowa kuisinga, na nyee zako kufunga, na asni kutunga, na virachani kutia. Nawe ipambe libasi, ukae kama arusi, magoti ya kugesi, na mikononi makoa. Na kidani na kifungo, sitoe katika shingo, mwili siwate mwengo, kwa marashi na dahalia. Pete sikose za ndani, hino sikome nyani, wanda sitoe matoni, na nshini kuitia. Nyumba yako inadhifu, mewe umsharifu, wakutanapo sufufu, msifu na kumtaya. Obeti wa 43. Mungu alipendalo, nawe ufuate lililo, yambi limtukialo, siwe mwenye kumweta. Na ukuti wapo kutoka, sharuti ruhusa taka, uonapo meudhika, rudi na kuikalia. Fuata yake idhini, awe radhi kwa yakini, wala sikae ndiani, sayane ikasia. Wala sinene ndiani, sifunue shirani,
macho angalia tini, na uso utie haya. Rejea upesi kwako, ukae na mume wako, utengeneze matandiko, mpate kuilalia. Mume wako mtukuze, sifa zake zieneze. Wala simsharutishe asichoweza kutoa. Akupacho mpokee, na moyo ufurahie. Asilotenda kwa yeye, kuna haja kumwambia. Uonapo uso wake, funua meno uteke. Akwambialo lishike, ila kuasi jalia. Mama siinue ulimi, nioleza wako umi. Nalioa miaka 10, tusitete siku moja. Alinioa babako, kwa furaha na ziteko. Tusondoleane mbeko, siku moja tusitete. Ovu langu asipate, na lake nisilikute. Hata akaathiriwa. Yalipokuya faradhi, kanikariria radhi. Nikashukuru, nikafawadhi. Moyo wangu nikatoshea. Tangu hapo hata yeo, siya nyama kilio. Nikumbukapo pumbao, na wingi wa mazoea. Watu wakipulikana, milele hukumbana. Ila wenye kushindana, daima huyutia. Mausio ya mvuli, Allah yamil. Na nduguzo na hali, wapende na kuhusia. Waonapo swahiba, ambao waku naswibu, wakwambiapo karibu, angusa kukurubia. Na wachandika chakula, uchambiwe nawe ula. Wala siweke muhula, nyuma kurejea. Wala sifanye kiburi, ndia hata ushakiri. Usitakute sikiri, ukambani kondolewa. Watu wote waumini, kwako na wawe wendani. Sipende masalatini, nadhani kusaliti. Washinde ukiwepua. Sipende wenye jamali, na utukufu wa mali. Fukara ukamdhahili, cheo ukamvundia. Akupendao mpende, akuizao mwenende. Kwa zema mvunde, la ala akiridhia. Na ayapo muhitaji, mama kwako simuhuji. Kwa uwezalo mbuji, anguza kumtendea. Mama haya yasikize, tafadhali sinipuze. Utaona nafuuze za ahera na dunia. Tamati maneno yangu, kukusia mwanangu. Sasa tamuomba Mungu anipokelee dua. Kwani yote ninenayo, mwanangu nipuo. Mola ndiye awezao kupoteza na kung'oa. Wakuombao manani, unitilie auni. Ninenayo ulimini, na yote nisiyoyatoa. Yote nimezaya nena, Rabi takabai mina. Na yasalieo tena, Rabi Mola nitendea. Niwekea wangu wana, na umbu langu mnuna. Yakuwe yao maina, yene majimbo pia. Rabi waweke ndugu zangu, na wana wa ndugu zangu. Wene na ulimwengu, kwa jamala na sitawa. Na jamii Islamu, Mola wangu wa rehemu. Matakwa yao yatimu, na nyoyo kufurahia. Ya lau wangu wana, nimekupa yamana. Watunde Mola Rabana, siwate kuangalia. Nimekupa duniani, watunde uwaizini. Unipe kesho peponi, mbeza tumwa nabia. Waangalia kwa huruma, waongoze ndia njema. Uepulie na tama, na ahera na dunia.
kukombawe sikomi wala sifumbu ulimi. Ya mfarija hiham nikomeshe udhia. Niseme muhitaji mjao na kutaraji. Ajili bi ilfajil ya afua na afia. Naondolea ndwe mbovu yalonijia kwa nguvu. Dhambi zangu na maovu ya Rabi nikufuria. Kwetu yangawa mazito, kwako wewe ni mato. Nepulie uvukuto, uepuke mara moya. Na kuombea latifa, unondelee mahala. Kwa yahumu ilhafa na idhi ya udhihia. Kwa siku hizi tukufu na kuhiji na kutufu. Ni afu Rabi ni afu, unishishie afua. Ya lao ya halao, ya rabahu rabahu, ya kayata rakhpatu. Nikitika hukwa mkua na kuombawe Rabana. Bi asmaika ihusha, tisia wa tisina, mia kupungua moya. Nipulishie walimu wakinena yafahamu. Dua hini Islamu akiomba hujibiwa. Nami mjao dhaifu mwenye nyingi taklifu na kuomba tak hififu. Rabi ntak hafifie na kuomba taisiri mambo nisio kadari. Unegeba kula heri shari kinepulia. Ya Rabi nitimiza mambo nisio yaweza wala moyoni kuwaza kwamba yatasikilia. Rabi unifurahishe mambo mema unegeba. Maovu ya gurishe tusikutane pamoja. Uniweke duniani miongo ya wahusun. Nifapo nende peponi makao ya uhifidhiwa. Tungi utungo huno kwa sehemu na zituno. Kwa ghadhabu dayanu na umizo jalia. Nitungilie nile sakimu moyo usina fahamu. Usomeni Islam mkiongoza ndia. Na sababu ya kutunga si shairi si malenga. Nina kijana muinga napenda kumuhusia, napenda kumnabihi. Laala katanabahi kamfuata ilhai pamwe na wake rija sia. Someni nyote huramu maana myafahamu. Msitukue laumu mbee za Mola jalia. Somani miite yangano mti wa ume wenu. Msipatwe na zitunu za ahera na dunia. Mwenye kutii mvuli ndake jaha na jamali. Hula endapo mahali utangaa yake ndia. Mwenye kutunga nudhumu samahani. Mwenye kutunga nudhumu ni haribu mwenye hamu na ubora wa elimu. Rabi tangufuria ina lake mfahamu. Ni mataraji karimu mwana kupona mshamu pate alikozaliwa. Tarie kwa yakini ni alifu wa miateni kansa wa sabibu. Hizi zote hijiria na baitize idadi ni miati maadudu na mbili za mazidazo. Ndizo zimezosidia. Mola tatusahilia kwa baraka za nabia na masaba pamoja. Dini walio tetea. Na himisi kisalia watume wetu nabia alizake na dhuria. Huo ndio mwisho wa utenzi wa Mwanakupona ambao
una beti 102. Utenzi wenyewe unaweza kujifurahisha na utenzi huu. Una maneno mazito, na sijui kwa mwanamke wa sasa ikiwa naweza kuchukua ule wosia na ile nasaha kwa sababu mambo mengine kwamba umeweza kumwengaenga mwanaume kidogo yanaleta tuseme nini vile yanaleta kasheshe, lakini mambo yako jinsi yalivyo haswa katika jamii ya Waswahili wanapofanya harusi za Kiswahili haswa za Kiislamu, unapata kwamba utenzi ule unatumiwa kwa ajili ya burudani tu na kutoa nasaha. Nimefikia mwisho na tutaonana wakati mwingine. Kwa heri.